Shule ya msingi ya Tangulbei eneo bunge la Tiati kaunti ya Baringo. Wanafunzi wanaelekea madarasani kwa masomo ya siku. Miongoni mwao ni Yusuf Aker, aliye katika darasa la nane. Aker anajiunga na wenzake kufanya mtihani wa majaribio ya Kiswahili. Usilojua ni kuwa Aker alikuwa ameongoza katika shule hii katika mtihani wa KCPE mwaka jana na kujizolea alama 380 na kuitwa katika shule ya upili ya Kapsabet, ila amekosa karo za kuweza kujiunga na shule hiyo na kuamua kurudia darasa la nane. Yeye alikuja akasema anataka kurudia shule kwa sababu hakuwa na chochote, familia angeweza kuweza. Hali hii ikiwa ni kama kuongeza msumari moto kwenye kidonda, kwani Aker anaishi maisha uchochole na nyanyaki baada ya kupoteza familia kwenye mashambulizi baina ya jamii za Wasamburu na Wapokot. Tulikuwa tunaishi huko Amaya, mimi na ndugu zangu wengine pamoja na baba yangu. Kwa sababu ya insecurity, nikakimbia nikajificha kando ya sisi la ng'ombe. Watoto wetu wenye walikuwa wakilala kwa nyumba kwa wao wote. Na mama yangu akatobo na baba yangu akaanza kuwawa kwa ajili ya kupigana. Aker alijikakamua katika masomo yake licha ya kuwa kila mara alilazimika kumsaidia nyanyake kwa kazi ya kupiga mawe na kuuza ili kupata riziki. Kila gala kona moja anauza kwa ndoo 30. Sasa akiuza ndoo 10 hiyo ni 300. Matokeo yake aliyotarajia atabadilisha mkondo wa maisha yake, hata hivyo yamegonga mwamba. Nilikuwa napenda sana kwenda hiyo shule. Mimi napenda masomo. Nataka nikimaliza masomo yangu nikuwe daktari mkubwa ili niweze kusaidia gogo yangu na ndugu zangu wengine ambao wangekuwa na community yote kwa ujumla. Kwa sasa akitarajia tu kupata ufadhili wa kumwezesha kuendelea na masomo na kutimiza ndoto yake. Ningepata usaidizi wowote, ningeenda hiyo shule ya Kapsabet kwenda kuendeleza masomo yangu. Ilikuwa ni sikitiko kwamba kama hajapata msaada, huyu kijana ataelekea wapi? Kwa jamii hii usaidizi kwa Aker utakuwa wa baraka, kwani imekuwa vigumu kuwarai wenyeji kuenzi masomo kutokana na hali yao ya uchochole. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.